Na familia ya watoto watano na mke mmoja. Maisha ya dereva magari makubwa kama maisha mengine, tofauti tu kwamba dereva muda mrefu anakuwa nje ya familia yake. Na hiyo kuwa nje ya familia yake inaleta mambo mengi sana. Unaweza ukatoka hapa labda unakwenda Kongo, Lubumbashi. Kongo Lubumbashi driver anakaa paka miezi miwili, mwezi mmoja. Kwa sababu ya kukaa muda mrefu mbali na familia yake. Mwana bwana anaweza akachukua mwanamke. Vile vile wanawake walioko barabarani au walioko sehemu ambayo tunazitembelea au tunapita na magari yetu. Wako special kwa kumsubiri dereva. Kwa sababu dereva ameonekana ni mtu ambaye kwanza ana pesa. Kwa hiyo unaweza kusimamisha gari yendo akawa anakupokea, karibu, unahitaji nini? Yaani anakupa zile service nyepesi ambazo wewe zitafanya uvutiwe kwake. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo sisi kwa kweli tunapambana navyo na tunajitahidi, lakini kuvikwepa ni kazi ngumu sana kwa dereva. Yaani kazi ndogo ndogo nimeshazipitia nyingi, lakini kweli hamna kazi hata inayonilipa. Kazi ninayofanya siipendi. Lakini nikapata 70 80 kwa siku dakika 2 na kuwa 60 ulikana sijasikia uchungu. Biashara yangu nilifanya pia Tunduma ambapo ni mpakani mwa Tanzania na Zambia. Tunduma biashara ilikuwa nzuri. Watani makabila mchanganyiko. Lakini wengi walikuwa madereva. Hawa wasafiri hawa wafanya biashara. Kwa kiufupi kule hela ipo. Tuna Tunduma ni hela tunatafutia kuanzia asubuhi, yani utakwa siku unapata 200 3 ni kulela ipo. Haijalishi mtu yuko kwenye ndoa au hayupo kwenye ndoa. Umeelewa? Kwa sababu kuna tabia asili ya mtu kupenda wanawake. Na kuna kulazimishwa kutokana na mazingira. Kwamba unaweza kujizuia, mimi nisifanye mapenzi na mwanamke, lakini mazingira ya kukusukuma wewe. Unaona bwana, kwa mfano kama mko madriver watano, mmeongozana labda safari moja mnakwenda nchi fulani. Wenzio wanne wote wakachukua wanawake na mkalala guest moja. Niambie unatengeneza nini kwako? Lazima nao utavutika. Kwa sababu wanawake wamefikia sasa paka kukamata wanaume. Wakikuona wewe ushiriki nao wanauliza, vipi bwana? Mimi nipo kwa ajili yako, unasemaje? Mnaweza mkakubaliana kwamba yuko kwa ajili yako ukitaraji kwamba yeye atakuwa yuko free tu kimapenzi. Lakini mkifika chumbani nakwambia ni keshi kabisa kwanza. Anipe changu ili tufanye mapenzi. Lakini anakutoa na anajua akishakuwa ndani akivua nguo utakuwa una ujanja. Lazima utavutika kufanya naye mapenzi. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umejifunga, ukikubali tu umeingia kwenye mtego. Pombe kwanza ndio kishawishi kikubwa. Lakini madereva wana tabia, hasa wanapokuwa nje ya nchi. Zaidi utakuta unaingia katika ngono zembe pasipo kutarajia. Na kama umeshalewa, tayari umechukuzana mwanamke kitandani. Naona bwana, labda mmeshikana, mmefikia mahali ambapo panastahili kufanya mapenzi. Huwa ni vigumu kutoka kitandani ukafuta kondomu kwenye suruali na ukija kuchanganya na pombe utajikuta umeingia bila kondomu. Kondomu kwetu tunatumia, lakini inategemea. Kwani niko kwenye kutafuta hela, mtu anakuambia mimi sihitaji kondomu, kama utajela ndefu ukiangalia una shida kuongeza kiasi fulani, nakutana ile ile umeiona kubwa unakubali na kumfuata ndio ile bila kinga. Kini kikawaida waga natumia. Magonjwa yapo, sisemi kama unajikinga leo unafanya. Kwa unajua unafanyia nipate hela. Hata magonjwa mwenyewe pia umesahau, usheka uaminifu, umwamini mtu. Nafanya kutokana najua nafanyia hela, ila naogopa kile kitu. Lakini sina jinsi kutokana natafuta hela. Yeah, naogopa. Kimi naogopa. Madereva kwa wastani wanakabiliwa na matatizo mengi sana. Tunatekwa sana. Katika madereva 10 ukiuliza basi watakwambia watatu walishatekwa. Na teko na wengine wanapigwa risasi wanakufa, wengine wanakoswa. Unaona bana? Na accident ndio zimekuwa nyingi zaidi. Unajua tatizo accident inaua papo kwa papo. Lakini ukimwi kidogo mtu ana survive, anachukua muda alafu anakufa. Sasa watu wanapoteza maisha mabarabara na namna hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine zaidi ya ukimwi.
Unajua swala la ukimwi bado linakuwa kama silisili fulani. Wamekuwa wagumu sana kufanya check up. Nikaenda nikapima, nikigundulika sasa nikaambiwa bana natakiwa ukae wiki. Usiendeshe gari. Kutokana na kipato kidogo, dereva anataka kiasi kwa barabarani. Unaona bana kiasi kwa takiwa barabarani. Akikaa tu wiki hapa ameshachoka, hana kitu. Wanafanya kazi katika mazingira magumu sana.